Asanteni sana wakenya wenzangu, kwa majina ni Mjuku wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la wananchi Kenya mzima, pia ni mtetezi, macho ya simbarati kwa ground. Mimi nataka kusema hivi kwa mambo ya housing levy. Ni hakika ya kwamba imepitishwa, sasa ni sheria kikamilifu. Ni sheria ambayo inafanya kazi ndani ya taifa letu ya Kenya. Na hii, kuna jinsi wa Kenya, baadhi ya wa Kenya ambao wajajiriwa, wanasema kwamba hii mambo ya financial bill ama housing levy huwa awamgusi. Mambo ya housing levy inagusa kila Mkenya. Aidha wewe ni tajiri, wewe ni maskini, yote sisi wote pamoja, hii mambo ya housing levy inatugusa na inatukata kila kilo pande. Kwa mfano juzi nilikuwa nimeenda kufanya shopping zangu kwenye supermarket hapa tu mtaa. Baada ya kulipia ile bidhaa kamili, kwa sababu nimechukua bidhaa ya shilingi 1000 na shilingi 100. Hizi bidhaa zangu ya shilingi 1000 na 100, baada ya kulipia pale, kwa sababu nimepiga hesabu zangu zile fedha ambazo nimebeba kwenye mfuko, ya kwamba hizi bidhaa zangu ambazo nimechukua pale, ninapopeleka mahali pale ya malipo, ninajua kwamba naenda kulipia shilingi 1100, kwa sababu yale bidhaa ambazo nimechukua zangu ya matumishi. Wakenya wenzangu, nilipofika kwenye pale mahali ya kulipa fedha, ya kwamba kuna tax ambao umeandikiwa pale chini, ya kwamba katika ile fedha zako ya shilingi 1100 wanakutoa tena pia ushuru ambao inaenda mambo ya fine house living hizo kadhalika zote, ya kwamba pale wanachukua shilingi 89. So piga hesabu ya kwamba kama wanakata shilingi 89 kwa bidhaa ambayo umenunua ya kiwango ya 1100. Hebu piga hesabu, umefanya shopping yako ya shilingi 10,000. Unafikiri pesa ngapi wanakata kwa mtu mmoja? Na hizi ni fedha yenye unakatwa wewe mwenyewe, hakuna mali una complain. Kumbuka ya kwamba mwenye supermarket pia anakatwa. Piga tu hesabu. Wale watu wamejiriwa ndani ya supermarket pia wanakatwa. Mimi kama mnunuzi katika kwenye supermarket pia ninakatwa. So ni vitu ambayo tumepangiwa chain. Ni njia mwafaka au njia refu ambayo tumewekewa katika njia moja ambayo tunanyonywa kwa ajili ya mambo ya housing levy. Ndugu yangu, mimi ninaishi hapa jijini Nairobi. Nalipa kodi ya mwenye nyumba. Hizi fedha zangu ambazo ninatolewa wakati nimeenda kununua bidhaa kwenye duka, ni agreement gani ambayo nimewekana na serikali ya kwamba nitadai katika zile fedha zangu zimekatwa kwa miaka 10 ambayo mimi mwenyewe nafaa kuchukua nyumba? So ni vitu lazima sisi kama wananchi tujue kwamba hii si mambo ya wale ambao wameajiriwa. Hii ni mambo kwa Mkenya wote. Aidha wewe ni mama mboga, bora unanunua kitu kwa duka hapa Kenya, jua ya kwamba unalipa housing levy. So cha ajabu, ni mbinu gani sisi kama Wakenya tutaenda kudai hizi nyumba? Ya kwamba ndio rais leo ameweka sahihi ambayo sasa ni sheria ambayo inatumika chini ya ardhi yetu ya Kenya. Swali ya kisenzi, ni mkataba gani mumewekana na rais ya kwamba baada ya kumaliza kujenga hizi nyumba, mimi mwenyewe kama yule mtu ambaye nimetoeshwa ushuru za nyumba, nitaenda kudai ya kwamba nilikuwa nalipia nyumba zangu kila mwezi, kila wiki na kila siku. So matoso zangu ni haya, na nimeshalipa kiwango hizi, so sasa munipe nyumba zangu ama nyumba yangu niishi ndani. So hizi ni channel ya kunyang'anya mlala oye pesa. Na swali ya kisenzi ambayo inakuja tena, hizi fedha zote ambayo imechukuliwa, tuseme ya kwamba kwa kila siku wa Kenya kama 1,500,000 wanafanya shopping ambao wamekatwa 70 ama 89, jinsi walinikata 89. Upige sabu kwa 1,500,000 kila siku. Hizi fedha zote zinaingia katika kwenye benki gani? Na ni wakina nani wao ndio wenye wako na signature katika hiyo banka ambao wanaenda kutoa hizi fedha ili ifanye kazi ya ujenzi? Na tutajuaje hizi fedha zote ambazo tunatoswa zinapelekwa katika njia ya ujenzi, si njia ya kuibia Mkenya? Ndugu zetu wa Kenya, ukijaribu kupiga utarubini uone ya kwamba kuna jinsi mheshimiwa rais anang'ang'ana na upande zote, amejaribu kukuja na mbinu zote hadi akafanya kwamba ikakuwa sheria, jua ya kwamba kuna kitu mheshimiwa rais
anapata katika mambo ya housing levy. Pili, ukiona ya kwamba ameweka njia zote, akajaribu kupigana kwa dalili zote, ili akajaribu kupitia njia zote, ikakuwa sheria, jua kwamba wenye kandarasi ni marafiki ya rais. Unajua, wamejaribu kupiga sabu mali ambao anasikutuibia, haipo. Kwa sababu fedha sahi hakuna. Kenya kuna mambo ya biashara haiendi. Mambo ya ajira haipo. So, rais na washirika wake wamepiga hesabu kamili ya kutokula sisi kama wananchi. Ya kwamba hizi fedha zitatolewa kwetu na kuna mtu yeyote ambaye ataenda kudai hizi fedha kwa sababu gani? Wewe mwenyewe uelewe ya kwamba hizi fedha inaingia wapi. Pili, ujui ni nani anatoa hizi fedha. Tatu, hakuna mkataba yenye umeweka na rais ya kwamba mimi ninadai nyumba yangu. So, Wakenya, hii ni njama. Ni njama haya ilitengenezwa wabunge wote wa upinzani na wabunge zote wote ambao wana support serikali. Na kiongozi wa upinzani na wote wa serikali wote wameungana pamoja kutukula sisi kama Wakenya. Kwa sababu gani? Sijawahi sikia. Since hii kiti ya AU itangazwe, vitu zinafanyika ndani ya Kenya yetu katika serikali ya kiimla. Hatuna wala watu wameenda sasimama kama viongozi wapinge ya kwamba haya ambayo mnafanya ni makosa. Kwa sababu gani? Watu wamekaa chini wanangangania vyeo vikubwa kubwa. So hakuna jinsi watakuja kupinga serikali kwa sababu wanatafuta vyeo. Na Wakenya, nataka niwahakikishie kwamba bado mtakujwa kuumizwa na vitu mingi kwa sababu hii mwaka moja kuanzia sasa hivi, hii mwaka 2024 hadi mwaka 2025. Mtarajie kulia, mtarajie kugandamishwa, mtarajie kufinywa zaidi kwa sababu hakuna kiongozi yoyote ya yenye akopande ya zimio atajitokeza kushutumu serikali ya William Ruto. Kwa sababu gani? Kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga anatafuta kiti ya AU. Na kulingana katiba na sheria AU, Raila Odinga anahitaji serikali ya William Ruto imsupport. Wale washirika ya Mr. Odinga pia watasupport ili mdosi yao apate kazi. Ndugu yangu wa Kenya, mimi ninawaambia hivi. Ni nyinyi ndio mtajisimama kidete tukomboe Kenya yetu. Ni sisi binafsi kana wananchi ndio tutakataa mambo ya ugandamizaji na hulka hii ya kuibia wa Kenya, ya kusurutishwa Mkenya, kwa sababu hii ndio unasikia ujinga mwingi ambayo imewekwa kwa kona, alafu wanatuuzia uoga kwa sababu mwingine anatafuta kiti. Hii ni sheria. Ninauliza, serikali ya Uhuru Kenyatta babangu ilijenga nyumba. Ikajenga Nakuru, ikajenga Ngara, ikajenga South Sea. Sijajua hizi nyumba wakina nani alipewa. Cha ajabu yale ambayo anaweza simama ni dhibitisha kwamba nyumba za Nakuru serikali ya William Ruto anauza between 3 million to 2.7 million. Wanauzie mabwenyenye. So wewe binafsi, kama Uhuru Kenyatta alijenga bila kutukata pesa lolote, kwa nini William Ruto pia atafute mbinu ule mfadhili? Amfadhili ajenge alafu ausie wale ambao wakuna uwezo ya kununua hizo nyumba? Kwa sababu kama Uhuru Kenyatta alikuwa anajenga hizo nyumba ya kuita affordable, yani ni nyumba ya bei ya nafuu, inamaanisha unaweza mudu kulipa au unaweza mudu kununua. Si ati ni nyumba ya serikali unapewa bure. Anyone anaweza nunua hiyo nyumba. Si lazima wewe mtu umetoa pesa. So kwa nini tunanyang'anywa pesa fedha zetu na inaenda kuhusu mtu fulani? Inamaanisha mimi najengea serikali ama najengea William Ruto nyumba, alafu yeye anaenda kuhusu mtu ambaye anataka. Hiyo ndio kweli iliyoko ya kwamba wao wenyewe tunajengea mtu fulani nyumba, akishajenga estate mzima imeja, anahusia marafiki zake ama anabadilisha, anatumia jina ya kampuni ya mtu fulani, ananunua hizo manyumba, anajilimbikizia kama mali yake. Wa Kenya, ndii imetiwa, imeweka signature ya kwamba ni sheria. Lakini usitarajie chochote ya kwamba utafaidika. Tarajie maisha magumu, maisha ambayo utalia zaidi. Kama mikate ndio wanasema kwamba wanaweka tax, hebu pige sabu mikate na maziwa, ya kwamba kama wakuweka mikate na maziwa tax, sasa hivi wako na njama ya kuleta tax kwa maziwa, waweke tax kwa mkate. Je,
Wewe binafsi kama mlalawe ambao wewe mtu ambao kuna mtoto ambaye afadhali ukose kukula lakini ununue maziwa upee mwanao. Unafikiria kwamba utakuja kulea watoto wako na nini? Inamaanisha William Ruto na washirika wake wamepanga njama ya kutugandamisa kama walalawe kwa mbinu yoyote. Hakuna jinsi Mkenya atafaidika kwa mikono ya serikali letu uliyeko. Kama maziwa waweke tax, mkate waweke tax. Ni nini imebaki jawekwa tax? Vitabu zilisawekwa tax. Kalamu ziliwekwa tax. So inamaanisha hadi maji ambayo ilikuwa ni 0.0% per cube sasa imewekwa tena per cube sasa ni 2 shillings. Hebu angalia vitu kama hizo. So inamaanisha vitu mingi inazidi kupoteza Mkenya kawaida kwa sababu anazidi kunyanyanyisha, yani kudhulumika. So sisi kama wazalendo ya kwamba lazima tusimame kidete. Tupinge haya mambo ambayo inafanyika ndani ya taifa letu ya Kenya kwamba tusipofanya hayo hakuna jinsi tena. Na rais pia tarajia kwamba yale ambayo inapigwa kelele katika hizo rali zake zote bado itazidi kuwa mingi. Tuliona Mombasa, tuliona Meru, tuliona Kiambu, tukaona Kiricho, tukaona Bomet. So rais naye pia tarajia kwamba hayo kelele ambayo anaona katika kwenye ziara zake kwa wananchi bado itakuwa mingi kwa sababu mwananchi ya kawaida amechoka na amefinywa na gharama ya maisha na amechoshwa na mambo ya kulipa vitu yenye haina faida kwake kama mwananchi. So mheshimiwa rais, tarajia kelele kwingi katika ziara zako hadi ndani ya kanisa. Unless useme kwamba utasafiri ndani ya nchi ama hautaenda kwenye ibada zetu ya maombi. Lakini kama utahudhuria ibada tarajia kelele. Kama utakuja ziarani tarajia kelele kwa sababu maisha imetulemia sisi kama wananchi kwamba umetufinya upande sisi kama wananchi. So mwananchi tarajia maisha ngumu kama Mkenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.